tupate ombi tunapoenda kujifunza pamoja. Tuweze kuomba. Baba mwema unayetupenda, tunakushukuru sababu ya nafasi ya kuweza kuja pamoja kujifunza neno lako kwa minajili ya kutuongoza katika maisha haya duniani. Tunaomba haya katika jina la Kristo aliye Bwana mwokozi wetu. Tunapozungumza kuhusu wazo la umizimu, kuna topic yenyewe ni ndefu na ni pana na vipengele vingi. Mwanzo wa topic ya umizimu inaanza kitabu cha Mwanzo. Kusoma kitabu cha Mwanzo kuanzia kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, kwenye mazungumzo ya shetani kupitia njia ya nyoka akizungumza na Hawa. Unapata Mungu kabla ya kitabu cha Mwanzo 3 alikuwa amepeana onyo akisema ya kwamba kwa hakika mkila ile tunda hakika mtakufa. Naye shetani naye akaja akabadilisha lile neno akasema kwamba hamtakufa. So sentensi ile ya kwamba hamtakufa ikawa ndio msingi wa wazo la umizimu. Unapoangalia neno umizimu kwa Kiingereza spiritualism, lina neno spirit ambao ni roho, sio spirit, spiritualism. So inatoka katika neno umizimu, kwa kifupi inatokana na neno la roho. So unapata wakati ambapo shetani alikuwa anaongea na yule mwanamke akampatia injili ya kwanza potovu, ama mahubiri ya kwanza, tusiite injili kwa sababu injili si injili kama haina Kristo na ukweli ndani yake. Akapatia mwanamke mahubiri ya kwanza, mahubiri ya udanganyifu ya kwanza ambao mwanadamu aliyapokea ni mahubiri yaliyokuwa moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa shetani. Na mahubiri yenyewe yalikuwa yanasema kwamba kwa hakika hamtakufa, ndio ilikuwa topic. Sawa? Mungu alisema mkila tunda kwa hakika mtakufa. Naye shetani akachagua kuja na mahubiri yake ya kwanza kwa wazazi wetu kupitia mwanamke, akasema kwamba topic ndio iliyokuwepo. Sasa tukawa kuanzia wakati huo kukakuwa na mapingamizi ya mawazo kwamba kuna hali ya kufa isiyo kutokufa. Yaani mtu anakufa lakini hajakufa. Ndiyo ikaanza wakati huo. So tunapata hapa ya kwamba shetani ndiye aliyekuwa wa kwanza kuahidi binadamu kwamba baada ya kutenda dhambi haukufi kwa hakika. Huo ndio umizimu ulipoanzia hapa. So ukisoma maandiko nikipitia tu juu, ninafahamu ya kwamba wengi wetu tunajua kitabu cha, kwa mfano tukienda kwenye Mhubiri, kitabu cha Mhubiri twende 12. Mstari wa 6 inasemaje? Mhubiri 12 mstari wa 6. Mstari wa 9. Kama nilivyosema. Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa, na hamu akatafakari, akatafuta, akatunga mithali nyingi. Okay. Turudi 9 mstari wa 5. 9 mstari wa 5. Naomba usome. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, kwamba kwa hakika watakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote. Tunapata kwamba mhubiri ambaye ni Solomon kwenye maarifa yake alikuwa anajua kitu kimoja, ya kwamba mtu akifa hana ufahamu wa kitu chochote. Naomba uendelee kwenda chini. hawana ijara tena. Neno ijara ni malipo. Hawana malipo tena. Maana
kumbukumbu lao. Nao so wameanza kusema kwamba mtu akifa hajui neno lolote, na akaongeza akasema na wala hawana kumbukumbu. Kumbukumbu ni kumaanisha hana uwezo, mtu akishalala, akishakufa hana uwezo wa kukumbuka neno lolote. Kwa hivyo hajui lolote na hakumbuki lolote. Sasa hayo ni kulingana na maandiko. Lakini kwa sababu shetani naye alikuwa ashapeana mahubiri yake yaliyo kinyume na hiyo, binadamu alipoasi, kuna sehemu ya binadamu ambao hawaamini neno. Wao ambao wanaamini ya kwamba ukifa kwa kweli haujakufa. Na ndio maana unakuta katika theolojia nyingi kuna watu wanasema ya kwamba mtu akifa kwa kweli yupo mahali fulani, anatembea, anatuangalia, anashughulika kuangalia maisha ya wale aliowaacha nyuma. Kwamba roho ya mtu fulani inatuangalia, mama alikufa, baba alikufa, anatuangalia. So unapata ya kwamba katika theolojia kuna wazo la kwamba mtu kwa kweli akifa hajafanya kitu gani? Hajakufa. Ndio maana Mungu naye kwenye hekima yake kwenye kitabu cha Walawi 20, tusome mstari wa 27, akapeana onyo. Unajua Mungu anapopeana onyo ni kwa sababu watu wake wanahitaji, au Mungu anapopeana mbaraka ni kwa sababu watu wake wanahitaji. Mungu hawezi peana kitu ambacho hatuhitaji. So unaposikia Mungu anapopeana onyo, kitabu cha Walawi 20 mstari wa 27 inasema vipi? Wangapi ambao, sijajua, labda niulize swali, wangapi ambao umeingia kwenye ibada ukapata mhubiri anapohubiri anazungumza kana kwamba mwenda zake yuko mbinguni? Wangapi umehudhuria mazishi kama hayo? Anapozungumza kuhusu yule mtu unahisi kana kwamba yupo mahali fulani anasikiza. Wangapi umehudhuria mazishi kama hayo? Mmehudhuria, hamjahudhuria? Haya, wangapi ambao mmehudhuria mkutano, sio mazishi, ni mkutano wa ibada ambao inafanyika, ni ibada ya mtu aliyekufa na anaombewa yuko mahali fulani? So ikiwa wewe umekuwa katika madhehebu tofauti, inawezekana umepata mtu akifanya au watu wakifanya ibada ya wafu. Sasa sikiza vizuri. Haiwezi kuwa kuna sababu ya kufanya ibada kwa mtu aliyekufa ikiwa hauamini kwamba yupo hai mahali fulani ama yuko na uwezo wa kupokea ile ibada. Sio? Hakuna anayefanya ibada bila kujua ya kwamba huyu mtu ibada anayoifanya inamnufaisha mtu huyo, sio? Kwa hivyo unapoona ibada au misa ya mtu aliyekufa, then inamaanisha ya kwamba wanaoitenda wanaamini ya kwamba huyo mtu amekufa lakini sijui kama nielewa, ameondoka katika dunia hii, lakini kwa njia nyingine anaendeleza maisha mengine katika kinyanja tofauti ama daraja tofauti. Itakuwa wazi tunapoendelea. Kitabu cha Walawi 20:27 inasema, akisema kwamba akiwa kuna mtu mwanamume au mwanamke aliye na nini? Aliye na pepo, au aliye mchawi, hakika atauawa. Now, I want you to start first thing. Naomba nianze ku notice, ama nataka ku notice ya kwanza, uchawi na mapepo is the same thing. Now, hajasema mapepo tu. Kwa Kiingereza anatumia neno familiar spirit. Yaani roho ya mapepo. Familiar spirit. Now, kwa hivyo anasema hivi, mtu ikiwa ni ana mapepo au mchawi. Now notice, mapepo au roho ya mapepo inahusiana moja kwa moja na uchawi. Now, katika topic yetu tunazungumzia umizimu wa kisasa. Now, sasa tunaposema umizimu wa kisasa, kwenye tamaduni za Waafrika tumekuwa na uchawi na bado upo, sio? Na uchawi huo ni uchawi wa kidesturi ambao unapata kama ni mchawi ana tabia sijui hupu, ana tabia ya kukimbia usiku uchi, ni uchawi wa tamaduni, ni traditional, ni old witchcraft ama spiritualism.
Ama unapata mtu anakaa kwa mlango wa mwingine anashikilia rigachi au paa ya nyumba, ana swing hapo, sio? Huo ni uchawi, sio? Au unapata mtu umelala, mtu anakuja anamwagia mchanga juu ya nini? Juu ya mabati. Huo ni uchawi. But ni uchawi wa aina ipi? Ni uchawi wa kitamaduni, traditional, old. Na tunapozungumzia uchawi wa kisasa au mizimu wa kisasa, ni wakati ambapo upgrade. Kwa upgrade ni kumaanisha umepanda nini? Umepanda cheo. Sasa umizimu huu wa kitambo au uchawi wa kitambo ni afadhali, kwa sababu watu wanauchukia, kwa maana wanaufahamu, sio? Umizimu wa kisasa ndio wenye hatari, Daniel, kwa sababu watu wanafanya umizimu bila kujua. Tutajuaje? Kwa sababu naomba ukumbuke onyo la Mungu lilikuwa ya kwamba yeyote aliye na pepo au mizimu auawe kwa kupigwa nini? Mawe. Kwa hivyo umizimu wa mapepo na umizimu wa uchawi wote ni samburi moja mbele ya Bwana, sawa? Yeyote ambaye ni mchawi na aliye na mapepo ni kitu kimoja. Now, kuna aina nyingi ya mapepo katika maandiko tutaangalia. Tunapoangalia kitabu cha Hesabu, naomba tukimbie kidogo. Kitabu cha Hesabu, siku moja tatizo hili likaingia katika nyumba ya Israeli. Tumesema ya kwamba Mungu alipokuwa amepeana onyo kwa binadamu, yeye kauli yake ilikuwa kwamba mkila mtakufa. Shetani akabadilisha. Alipobadilisha, mambo haya yaliingia katika kila tamaduni ya wanadamu. Yaani mahali popote mwanadamu alipokuwa anaishi, wazo hili lilikuwa limepenya wapi? Ndani. So Israeli pia inayokuwa inaandikiwa ya kwamba mtu akiwa na hii auawe, haikuachwa nyuma, na wao pia walikuwa wanafanya ibada hii ya umizimu. Sasa sio uchawi, lakini nini? Umizimu. But tumeshasema ya kwamba umizimu na uchawi ni kitu kimoja. Now, utakuja kushangaa baadaye. Ya kushangaza na kuogofa ni kwamba umizimu huo umeingia katika Ukristo na katika wanaojiita Wakristo. So ningelipenda kila mmoja wetu ajiulize tunapoendelea kujifunza, je, inawezekana katika maisha yangu nimehusiana na uchawi wa kisasa au la? Sawa? Okay. Kitabu cha Hesabu 20 mstari wa kwanza nasemaje? 25 mstari wa kwanza. Basi Israeli akakaa Shitimu. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moab. Now, number 3, I want something kuingia katika mawazo yenu. Mambo ya umizimu huwa inaingiana na uzinifu. Mnaelewa vizuri? Na wapatie point za kuandika. Umizimu inaingiana moja kwa moja na nini? Na uzinifu. Uzinifu ni uhusiano usiostahili wa mwanamke na nini? Na mwanamume. Sijui kama mnajua, baadhi yenu ambao mko na bahati ya mtandao, nenda fuatilia mtu yeyote yule ambaye amewahi kuwa mchawi akipeana ushuhuda wake. Kwenye mikutano yao ya ushuhuda, wanaposema si ushuhuda, kwenye mikutano yao ya uchawi huo wao wa kitamaduni, mtu yeyote ambaye ametoka atakuambia kwamba kuna uzinifu ndani. Nikilipenda napatia jina la mtu mmoja, alikuwa Mtanzania mmoja ambaye amelala sasa, anaitwa Cosmas Mathias Nyakerere. Kwa madai yake anasema ya kwamba yeye alikuwa ni mchawi mkuu katika Afrika. Na pia akapata cheo hadi sijui 12, sijakumbuki vizuri. Anasema ya kwamba kwenye vikao vya uchawi kuna uhusiano wa mwili wa mwanamume na mwanamke, na ndio maana huwa wanaenda uchi. Sawa? Na sasa mahali popote kanisani umizimu unaingia, lazima wanaohusiana kwenye umizimu huo wana tabia ya nini? Uzinzi. Sawa? Now, yeyote yule ambaye amepata bahati nzuri, bahati mbaya ya kufuatilia ushuhuda ya mtu yeyote ambaye amewahi ingia ndani ya hizi meetings za hizi magrupu za siri, unazifahamu? Yeyote ambaye amepata bahati kwenye rituals zao ama kwenye
rituals ni nini? Itikadi zao au wao pia wana tabia hiyo moja ya kuwa uchi, sio? Wanakuambia kwamba wanapoingia kule wanatoa nguo, sio? Mbona ukiingia utoe nguo? Mbona mchawi akimbie uchi? Ni kwa sababu inahusiana na nini? Na usinzi wowote ule. Na ndio maana baadaye kwenye tamaduni ikishakomaa, mganga naye akija kwenye kibao cha mganga kutoka Tanzania, kutoka Ukambani, kuna kesi moja anayosuluhisha. Kesi ya nini? Ya mapenzi. Kwa sababu mizimu haukosi kuingiana na hiyo. Baadaye nitawaambia dhambi yoyote ya uzinifu ni dhambi ya mapepo. Sawa? Okay. So walikuwa wanafanya uzinifu na nini tena? Twende mbele. Hesabu 25, twende pale. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Wakaanza kuzini na watu wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao. Kuanzia mstari wa 2 sikiza. Kwa kuwa walifanya kitu gani? Waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia, waende watoe kwenye zile sadaka walizokuwa wanazozichinja miungu yao. Sasa sikiza. Kwa hivyo Moab, sikizani vizuri, Moab ni watu wa mataifa. Israeli ni watu wa nani? So Israeli imeitwa kwenye sherehe ya nini? Ya Moab. Hapa kwenye sherehe ya Moab wanafanya nini? Wanatoa nini? Wanatoa sadaka kwa miungu yao. Sasa sikiza. Wangapi mlienda kwenye sherehe ya hapa juu? Wangapi mlienda? Hamtasema. Okay, sawa. Sasa kwenye sherehe hii ya Moab, Israeli imekaribishwa, sawa? Na hawa Moab wanatoa kafara kwa miungu. Sasa hii miungu yao ni miungu ipi? Sawa? Hii miungu inayotolewa kafara, mahali popote kafara inatolewa ambayo si kafara ya Kristo aliyekufa msalabani, mahali popote kafara inatolewa, kafara hiyo whether ni ya ng'ombe, ni ya mbuzi, kafara inatolewa kwa nani? Tuangalie kitabu cha Zaburi 106. Twende hapo. Zaburi 106:25. Inasema aje? Zaburi 106 mstari wa 28. Inasema hivi kwa Kiingereza. They join themselves also unto Baal Peor and ate sacrifices of what? So many. Wakajiambatiza na Baal Peori. Anazungumza Israeli kwamba Israeli kajiunganisha na ufalme wa Baal Peori. Wakasila dhabihu za wafu. Sasa sikiza, neno dhabihu ni kafara. Kwa kifupi, wakala nyama zilizokuwa zimetolewa kafara. Kafara kwa nani? Soma. Wakamkasirisha kwa jamani vizuri. Soma vizuri. Kafara zilizotolewa kwa nani? Kwa wafu. Soma unaona usome. Wakajiambatisha na Baal Peori. Wakajiambatanisha, kujiunganisha na Baal Peori. Ndani ya usizinzie. Wakasila dhabihu za wafu. Neno dhabihu substitute eka kafara hapo. Wakafanya nini? Wakasila kafara za wafu. Wakazila kafara za wafu. Wafu ni nini? Wafu ni nini? Watu waliokufa. Now, Zaburi hapa anarekodi kesi ya wapi? Hesabu tulioisoma. Yeye akirekodi anasema ya kwamba Israeli kule Moab walikuwa wanatoa kafara kwa miungu. Aya, Daudi akiandika anasema walikuwa wanatoa kafara, wanakula nyama kwenda kwa nini? Kafara za nini? Za wafu. Kwa hivyo kafara zozote zinazotolewa kwa miungu, hiyo miungu ni miungu gani? Ni miungu ya wafu. Ni roho za watu walio
Good. Now, step ya pili kutoka hapa. Hii kafara za watu waliokufa ni watu waliokufa au ni kitu gani? Kwa maana maandiko yametuambia mtu akifa So kama mtu amekufa, hata ukimtolea kafara hawezi kufanya kitu gani? Hawezi jua na hawezi shiriki. Kwa hivyo sasa swali ni hili, hizi kafara za watu waliokufa ambao ni kafara za watu ambao walishakufa kitambo, ni kafara kwa kina nani? Wakorintho wa kwanza 10:20. Wewe maandiko tusome jamani. Msema kama nimesema. Na yeyote anayefuatilia kule nje, mimi sijasema, mimi nasoma jamani. Nasoma tu, sisemi kama nimesema, nasoma hapa. Inasema Wakorintho wa kwanza 10:20 inasema hivi. But I say that the things which the Gentiles sacrifice, they sacrifice to what? Sio hivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo. Lakini vitu vile wavitoavyo. Sadaka. Wanavitoa sadaka. Wavitoa kwa mashetani. Wanavitoa kwa mashetani. Wala si kwa Mungu. Now, full stop. Kwa hivyo ile sadaka inayotolewa kwa miungu, Zaburi ametuambia ni kwa nani? Kwa wafu. Haya, Paulo yeye amesema inatolewa kwa nini? Kwa hivyo hii unaopata kafara zinazotolewa kwa mababu waliokufa ni kafara zinazotolewa kwa mashetani. Okay? Yeyote anayenisikiza hapa, kama umetoa kafara kwa mababu, kwa mtu yeyote aliyekufa, whether uliua, whatever ulifanya, umetoa kafara kwa shetani. Na utagundua kunao Wakristo ambao wanatoa kafara kwa watu waliokufa. Hawafanyi. Naomba niulize swali, kwa maana tunasema ukweli, sio? Naomba kuuliza, yeyote ambaye ni Mkatoliki kwa imani, mmetoa kafara kwa wafu, mjatoa? Mmetoa. Kwa hivyo kafara mnaoitoa kwenye misa ya wafu, mmetolea mashetani. Wangapi mmeshiriki kwenye hiyo? Wangapi mmeshiriki? Mmeshajiunganisha na madhabahu ya mashetani. Ndio maana vitu vyenu haviendi mahali popote Sawa? Wale ambao mlizoea chakula lazima umwagie sokoro. Mama yake nani? Solomon. Lazima umwagie kinywaji sokoro akunywe. Na alishakufa kitambo, umetolea kafara mashetani. Sokoro yule trungu. Okay? Na sisi tukaaminishwa hivyo. Unaona mama akimwaga chakula sema hiyo ni ya baba. Sio hiyo. Kwenye kilabu ya pombe kabla akunywe lazima sokoro akuwe wa kwanza. Sio hiyo? Kumbe sokoro ya kwenye ni mababu ambao ni nani? Shetani. Now, that is why Mungu alikuwa amepeana amri iliyo kali. Akasema yeyote ambaye ni mchawi na yeyote aliye na mapepo waweke wapi? Wauao. Kwa nini? Mchawi na aliye na mapepo ni kitu. Now listen, ikiwa kutoa kafara kwa wafu, actually unatoa kafara kwa shetani. Swali, mchawi nguvu zake za nani? Kama ni za shetani. Sasa sikiza, wewe Mkristo unayetoa kafara kwa watu waliokufa, whether uliua, whatever ulifanya, sawa? Na wewe Mkristo ambaye unasema ya kwamba mtu fulani alikufa, tumfanyie misa ya wafu, mnatoa sadaka. Swali ni hili, umeshiriki uchawi wa kisasa hujashiriki? Lakini sikizeni niwaambie, leo hii wachawi wa tamaduni wanachukiwa na wanaogopwa, lakini hatujajua ya kwamba sisi wenyewe tushashiriki uchawi wa kisasa. Okay? Now, maajabu ni haya. Siku moja mfalme mmoja anaitwa Sauli. Saul. Kitabu cha 1 Samuel 28 verse 3. 1 Samuel 28 verse 3. Anasemaje? 1 Samuel 28 verse 3. Nasikia mnaenda makumbusho ya babu, sio? Makumbusho ya nyanya, makumbusho ya mama. Ngoja muone bwana.
Makumbusho. Hayo makumbusho, swali ni hili. Hayo makumbusho mkienda, Father awaambia mumpe sadaka? Lazima utoe. Hiyo sadaka ni ya nani? Ya mtu aliyekufa. Kumbe hapa ni ya nani? Mashetani. Lakini yamefanywa chini ya ngozi ya nani? Ya Kristo. Yaani inamaanisha hivi, ni sadaka inayopeanwa kwa shetani, lakini imefunikwa na jina la nani? La Yesu Kristo. Nyageta alikuwa mwizi sana, amekufa bila kuomba msamaha. Tumtolee kafara ndipo sasa samehewe. Kumbe hujajua kumbe mashetani ndio anayepokea kafara hiyo. Sasa maajabu ni haya. Siku moja mfalme Sauli, 1 Samuel chapter 28 verse 3. Kuna kitu ambacho alichokifanya naye. Mfalme huyu Saul, kuna kitu ambacho alikifanya. Some pale. Nasemaje? Basi Samuel alikuwa amefariki dunia. Daniel, unasikia hayo maneno? Nao Waisraeli wote walikuwa wamemuomboleza. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaambiwa Samuel ashalala. Waisraeli wamemuomboleza. Na baada ya hapo ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali nao wenye pepo wa utambuzi. Yaani kile ambacho kinaandikwa hapo ni kwamba Samuel amelala, amekufa. Waisraeli wamemuomboleza na wamemzika wapi? Rama. Sawa, uliokuwa mji wake alionunua. Na baada ya hapo kuna kitu kingine ambacho kinarushwa hapo katikati ambacho hakihusiani na kifo cha Samuel. Nilikuwa nini hapo? Tena Sauli alikuwa ameua nini? Watu wenye nini? Watu waliokuwa wachawi katika nini? Katika nchi. Na mbona story ilikuwa kuhusu nani? Kufa kwake. And then from nowhere mwandishi anarekodi hapo, na tena Sauli alikuwa ameua watu wenye waliokuwa wachawi. In fact, Kiingereza isemi wachawi because you know the word mchawi kwa Kiingereza is a what? Is a witch. So Kiingereza isemi witch. Saul hakuwa witch. Aliua nini kwa Kiingereza nasema? Watu waliokuwa na mapepo, familiar spirit. Na wizards. Na kwa nini? Sikizeni hapa vizuri. Kuna kitu nataka mpate hapa. Kwa hivyo ipo wakati Saul aliua watu waliokuwa wenye mapepo na wachawi. Sawa? Akifuata agizo la nini? La Mungu wapi? Kitabu cha Walawi ilisema aje? Mtu akiwa na mapepo na mchawi Kwa hivyo ipo wakati Saul alitimiza neno la nani? But now maajabu ni kwamba unapoteremka hapo inasema nini maandiko? Inasema nini? Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko. Nafikiri ni kama umeruka. Nao Wafilisti. Okay, kwa sawa. Enda mstari wa 7. Ndipo Sauli akawaambia Daniel, watumishi wake, nitafutieni ngoja, huyu ameshaniacha mimi. Kuna mwingine hapa ambaye ashatembea kwingine. Mwenye pepo. Huyu. Ni kama bana hiyo pepo tunayozungumzia. Wewe toa kuti bana. 7 inasema hivi. Haya, sikizeni 7 inasema hivi, Ndipo Sauli akamwambia. Nitafutieni mwanamke mwenye nini? Wa utambuzi. Mwenye pepo wa utambuzi. Now, sikiza point ya msingi hapa. Ni mwanamke aliye na pepo ya kutambua. Sasa sikiza, unajua ni kwa nini? Unaposoma hadithi hii ya Sauli amefanya dhambi kupindukia. Sasa Wafilistine wameamka wanapiga Israeli, kwa hivyo Sauli anahitajika aende wapi? Kwa vita. Kabla Samuel hajakufa,
Sauli alijaribu kutafuta neno kutoka kwa Samuel, hakuwaisikia. Na sasa vita vinaenda kuanza. Anaomba Mungu ampatie jibu. Tuende kwa vita tusiende. Mungu amefanya kitu gani? Mungu amenyamaza. So baada ya kunyamaza, Sauli akafikiria nifanyeje? Akatambia wafanyikazi, nitafutie nini? Mwanamke aliye na nini? Pepo ya nini? Sasa sikiza. Sinilidhani Paulo, samahani, Sauli huyu mmoja huyu ndiye aliyeua wao watu mwanzo. Si ni yeye huyo? Ama ni mwingine? Si ni Sauli huyu mmoja aliyeua wanawake, watu waliokuwa na mapepo na wachawi. Si ni yeye huyo? Sasa ni vipi yeye mwenyewe sasa anatafuta mtu aliye na pepo ya watu aliyeua? Kuna point ya msingi hapa. Mwandishi mmoja kwenye kitabu cha Great Controversy 558 paragraph 3 anasema hivi: all who indulge in sinful traits of character or willfully cherish non-sin, kwamba yeyote ambaye anakuwa ama anapendelea tabia fulani iliyo ya uovu, sawa, au mtu yeyote anayeshikilia dhambi yeyote anayoijua, huwa anakaribisha majaribu kutoka kwa nani? Shetani. Anasema huwa wanajitenga wao wenyewe kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo hawana nini? Uangalifu wa malaika wa nani? Na kwa hiyo yule mwovu Shetani huwa anawaletea madanganyifu yake, na kwa maana hawana ulinzi, wanaangukia kitu gani? Wanakuwa watu wanaoanguka kwenye mitego yake. Sasa point ni hii: ni vipi Sauli aliyekuwa anajua kabisa kwamba Mungu amesema usijaribu kuenda kwa mtu aliye na pepo, na yeye mwenyewe kashiriki kuwa watu waliokuwa na mapepo, baadaye yeye mwenyewe anaenda huko? Ni kwa sababu Sauli alikuwa amejitenga na nani? Ni kwa sababu Sauli alikuwa amejitenga na nani? Na kwa sababu hiyo majaribu na udanganyifu wa Shetani unauangukia kwa urahisi. Swali ni vipi Wakristo wanaitwa Wakristo Daniel, Wakristo tunaenda kwa waganga? Ni vipi? Ni vipi Wakristo wanaojiita Wakristo unaenda kwa yule mtu ambaye omoragoli, mtu aliye na pepo ya utambuzi, ndio omoragoli? Ni vipi? Hakuna, wewe ulikuwa umelala unajua. Okay? Swali ni hili: ni vipi mtu ambaye ana Biblia mkononi inayomwambia ya kwamba mtu akifa amekufa, hajui neno lolote, unaenda kwa mtu aliye na mapepo akuambie kitu, akutabilie? Ni vipi? Ni kwa sababu katika maisha ya mtu huyo amekuwa na tabia fulani iliyo ovu, amekuwa akipenda. Ni kwa sababu mtu huyo anaishi kwa maisha fulani ambayo anayapenda, dhambi fulani aliyo nayo, ako nayo kwenye maisha yake, anaijua na anaipenda. Kwa sababu ya haya mambo mawili, huyo mtu anajitenga na nani? Akishajitenga na Mungu, unakuwa kwamba hauna nini? Ulinzi wa nani? Ulinzi wa Mungu. Naye Shetani anatumia nafasi hiyo na kuingisha, anakudanganya kitu ambacho haungekubali kuingia kama haungefanya nini? Kama ungekuwa na Kristo ndani ya maisha yako. So point ya kwanza, ikiwa kwa kweli tutaweza kuwa watu ambao tuko salama, lazima tujifunze kung'ang'ania kinga ya Kristo au Mungu katika maisha yetu, kwa kuondoa dhambi tunazozijua, kwa kuondoa tabia tunazozijua. Ndiposa, sikizeni niwaambie, utashangaa, sikizeni nikwambie, leo utakuwa ukiongea jinsi ambavyo mtu fulani ameenda mahali fulani akatoa sakafara na amepata mali, kwa mfano, sio wanasema kwa wakati mwingine. Sasa hivi tunaweza kumekaa hapa, unalenga kidole kwa mtu fulani kwamba huyu jamaa amepata mali, ametoa kafara, unasema hivyo, sio? Lakini wewe mwenyewe pia unaishi kwa maisha ya dhambi na una ulinzi wa Mungu. Siku moja Shetani mwenyewe atakuingisha huko.
Ama unafikiria siku ya leo ukiambiwa unapatiwa milioni za pesa na bilioni utakubali? Wangapi? Hebu niulize swali. Wangapi ambao mko hapa, shetani akiwaambia leo ninakupatia bilioni za dola, nipatie kafara ambao mtatoa? Hebu inua mkono. Yeah? Wewe utakubali? Unaongea because hiyo opportunity hajakuja. Hiyo chance nitaipata ever. Hujapata hiyo chance, Daniel. The point is this, hauwezi jua kile utachokifanya hadi ujipate pale. Na ikiwa utajipata pale bila Kristo, bila ulinzi wake, utaingia kufanya kile ambacho Sauli mwenyewe alifanya gani? Hiyo ni point ya kwanza. Now, naomba tuangalie kitu kingine. Kwa hiyo ikiwa tumegundua ya kwamba hatuwezi kwa uwezo wetu tukafanya neno lolote kwa mapenzi yetu, tunahitaji ulinzi wa Bwana, then point hii inakuwa ya maana. Anasema hivi kwamba hakuna chochote, wala ni mtu mwovu au mashetani yenyewe, yanao uwezo wa kuzuia kazi ya Bwana kwa maisha ya mtu. Hello, wangapi huwa mnaogopa kwamba mmeendelea watu mtaenda kwa mganga kwa sababu ya mbaya mmoja wetu bora? Mbaya mmoja wetu bora. Imuke kwa hiyo. Wangapi mnaogopa uchawi? Inua mkono juu. Wangapi mnaogopa mesira? The believe is on. Okay, fine. But now listen. Kwamba hamna sikiza. Now, in this katika kitabu hiki, Great Controversy, Ellen White anasema ya kwamba yeyote anayeamini ahadi za Bwana, there is nothing ambao Mungu amesema hawezi timia. Now let me tell you, ikiwa hii ni ahadi ya Bwana, hakuna lolote ambalo amelisema ambalo hawezi timia. So anasema hivi, kwamba neither wicked men, kwamba sio tu nini watu waovu, or what, mashetani yenyewe, can hinder the work of God, can shut out his presence from his people. Now, namaanisha hivi, yani hata mtu akuendee kwa mganga namna gani, au mtu akuendee kwa mchawi aina gani, anakurogea mahindi yako, ikiwa Mungu amesema anakubariki, no one atakayekuja atazuia. Now, kuna kitu kitazuia, ndio hii hapa. If they will, ikiwa watakubali, with subdued contrite hearts, na mioyo iliyobondeka, confess and put away their sins, watubu na waweke dhambi zao mbali, and in faith, na kwa imani, claim his promises. Hakuna chochote Mungu amesema kwenye maisha yako kitazuia. Wangapi mnaomba wachawi jamani? Hebu niulize swali. Now let me ask you. Mungu amesema hivi, nitabariki watoto wako, watakuwa watu wazima, watapata mali. Sawa, Mungu amesema hivi. Sasa swali ni hili. Hiyo ni kazi ya Bwana, si kazi ya Bwana? Nani ana uwezo wa kuzuia hiyo? Nobody. Isipokuwa usipokubali kujiwachilia kwa Bwana kwa moyo uliobondeka, useme niko na dhambi hizi, naomba uzichukue nilinde. Nobody anazuia. Na unajua tunaishi katika maisha ambayo baadhi yenu wa Kisii na maybe Masai pia wanaogopa uchawi sana, sio? Ni kwa sababu tuna maisha ya dhambi tunazozijua, ndio maana. Fungua Hesabu 23:23. Wiki hii amesema tusiogope wachawi. Mimi sijasema hivyo. Hesabu 23:23 nasemaje? Naomba undolie kaandike ile maisha mbabe. So unakufa hapa because kwenye kichwa yako na mtu amekwendea vibaya, sio? Hesabu 23:23 nasemaje? Hakika hapana uchawi. Naomba usome na usome taratibu. Inasemaje? Hakika hapana uchawi. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Wala hapana uganga. Wala hakuna uganga juu ya Israeli. Now, umeelewa hii Biblia? Mwanangu ule nimesemaje? Kwa Kiingereza. Hebu soma vizuri. Hawajasikia, hawajaelewa hiyo. Because ukielewa hiyo kama unajua mbona anasema hivi. Nasemaje hiyo Biblia? Sawa sawa. Someni jamani, msipoteze wakati wangu. Niko na vitu vingi kusema. Someni vizuri. Kiingereza. Sasa sikiza. I like that. Surely, na wewe hata like.
ekenepi. There's no encouragement. Yani surely, yani for sure. Umesikia ukiongea na mtu anakuambia for sure. Yani surely hakuna enchantment. Enchantment ndio uchawi, sawa? There is no enchantment for what? Against Jacob. Ambao unaweza kuja kinyume cha Yakobo. Alafu Neither is there any divination against na wala hakuna uganga iliyo kinyume ya nani? Israeli. Ya Israeli. Niishivyo Bwana anamaanisha. Sina anakia koro. According to this time it shall be said of Jacob. Hiyo hajasema vizuri. Hajamaliza vizuri. It should say, hebu soma vizuri, hebu soma Kiswahili. Sasa habari za Yakobo na Israeli sitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Yaani yeye nilisema usome yeye nilisema usome hapa 23. Rudia. Sasa habari za Yakobo na Israeli sitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? 23 Numbers. Hakika hapana uchawi juu ya Israeli. Wala sawa, shatosha tu hivi. Sawa, let me ask you a question. Naomba kuuliza swali. Wangapi mwahi roho? Wangapi mwahi roho? Inua mkono. Imokio kwa mbalo le. Inua mkono. Wangapi ambao unaifikiri umeirogwa? Mama Zurura angalia watu washangaa. Now listen. Na Mungu amesema aje hapo? Now, wangapi mwahi roho? So kati ya Mungu na kile ambacho kimetendeka katika maisha yako gani kweli? Hamjanielewa. Mungu amesema aje? Juu ya nini? So wangapi ambao mmeroho? Mupo. Mbona kuinua tu mkono. Sasa swali ni hili. Sasa Mungu anadanganyaga? Anadanganyaga? So mbona mimi nimeroho? Ndio hatujamaanisha hakuna uchawi. Sawa? Ndio maana tunazungumzia topic yenyewe. Mungu anasema hakuna uchawi na uganga juu ya Yakobo na Israeli. Sasa swali ni hili. Mbona sisi Israeli wa leo tunarogwa? Ndio swali. Tumeroga ile. Angalia hapa, ndio hii hapa. Ikiwa ndio hii hapa. Ikiwa we have some known sinful character, tabia mbovu mbaya, na ikiwa tuna maisha fulani ya kujua ya dhambi, wangapi mnaojua dhambi na hii ni dhambi na mnafanya ikiwa mmoja wao? Wangapi? Tuko hapo. Tunasema we separate ourselves from God. Aliyesema hautarogwa ni Mungu mwenyewe. Ndiye ako na uwezo wa kukuzuia usirogwe. Now from your own dhambi umejitenga na yeye. Utarogwa na nao tunarogwa. Now let me tell you. Chini ya Kristo na chini ya Mungu hakuna uchawi utakao kufikia. Sasa ni maana nataka tujue hivi kwamba tusiruhusu shetani akatawala maisha yetu kupitia maisha ya dhambi tunaoyajua wenyewe. So ikiwa naishi sasa, sikia mtu anajijua vizuri. Toma Stefano. Dani unajijui? Nao ikiwa kuna maisha fulani ya dhambi ninaoishi nikijua, hiyo imenitenga na nani? Nitaenda kwa mganga, nitarogwa, nitaenda kwa mchawi, nienda mbanere, nitaenda niombewe, nitazunguka miaka yote, but no, there is no solution for me. Kristo anasema hivi, shetani anaweza toa shetani mwingine. Ufalme uliogawanyika hauwezi simama, si ndio maana yake? Sasa angalia, mtu amekuendea kwa mganga, amekuroga. Wewe umeenda kwa mganga pia, aliye na mapepo pia, akuondolee uganga. Inawezekana? Tazunguka nora ita, ngora taro. Si ndio maana yake hiyo? Sasa sikiza, niliposoma hii quotation nilipenda. Mungu anasema hivi, every opposing influence, yani jambo lolote kinyume cha maisha yako, whether open or secret, onye maeti. Yani unajua hapa nitafutwa na hapa hujui. Tunaambiwa hivi, may be successfully resisted. Naweza ikataa. Sasa unahitaji nabii akuambie umerogwa. Hauhitaji nabii akufanyie muujiza, unahitaji muujiza wa Kristo wa kufanya ukue imara ndani yake, ishi anavyotaka.
mengine muachie, na amesema kuna uchawi juu yako. Hao waganga wenyewe wanaojiita manabii wa leo ni waganga by the way. Ama mjawahi jua? Wanaojiita manabii wa leo ni waganga. Lakini waganga wa Biblia. Umeelewa? Wanaojiita manabii wa leo ni waganga wa Biblia, watu walio na mapepo hao. Maana yake anakuambia mtu akifa hajakufa, sio anakuambia hivyo wenyewe. Hebu tusome kwenda mbele. Kitabu cha Samuel wa kwanza 28 mstari wa 11. Inasemaje? 48 minutes. 1 Samuel 28 verse 1, verse 11. Anasema, now then said the woman, na yule mwanamke akasema, who shall I bring thee up? Nitakuletea nani? Alafu anasemaje baada ya hapo? And he said, naye Sauli akasema, bring me up who? Saul. Now point ni hii, yule mwanamke ameendewa na Sauli. Sauli amefika pale na ameenda pale kwa kujificha. Amejifunika uso asijulikane. Kwa maana kumbuka yeye pia ndiye ameua watu, sio? So ametafuta mwanamke aliyesalia. Na alikuwa anajua kuna mtu anaweza kuwa mbaya, akapatikana. Alipokuwa anaambia kama amepatikana, akaenda akiwa amejificha. Akamwambia, nataka uniletee mtu yeyote nitakaye kuambia uniletee. Anamtoa wapi? Maandiko yanatuambia mtu akifa ashakufa, hajui chochote, hana kumbukumbu la lolote. Sauli huyo mmoja ameenda kwa mchawi, amemwambia nipandishie, niletee mtu nitakaye kuambia. Amtoe wapi? Sasa hapa ndio mchezo wa shetani katika maisha yetu unaanzia. Sasa sikizeni vizuri. Sasa yule mwanamke akamwambia, nikuletee nani? Sauli akasema, niletee nani? Samuel. Sasa swali ni hili, je, shetani yuna uwezo wa kutuletea mtu au mfano wa mtu aliyekufa? Yuna uwezo? Hebu tuangalie maandiko yanasemaje baada ya. Soma verse 13. Verse 12, 13 and 14. Kwa upesi jamani. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli. Na hata yule mwanamke alipomwona Samueli, alilia kwa sauti kuu. Akalia kwa sauti kuu. Number 1. Huyo mwanamke aliona nani? Number 1, ameona Samuel. Mtu akifa, maandiko yamesema aje? Amekufa hajui lolote. Sasa huyu ni nani? Maandiko yenyewe hayo maandiko ndio yanakuambia yule mwanamke akaona Samuel. Na hayo maandiko yanakuambia mtu akifa. Sasa huyu ni nani? Hiyo ni ya kwanza. Ndio swali tunapaswa tujiulize. Yule mwanamke akaona Samuel, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, na yule mwanamke akamwambia Sauli. Na yule mwanamke akamwambia Sauli. Akasema, mbona umenidanganya? Wewe umenidanganya. Kwa nini? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Kumbe akajua huyu mwanamke aliye na mapepo, akajua kumbe huyu ni nani? Sauli. Huyu ni Sauli. Kumaanisha mapepo yamemdhihirishia. Wakatenda mbele, Mfalme akamwambia. Sasa mfalme naye akamjibu akamwambia, Usiogope. Waona nini? Good. Sasa sikiza. Yule mwanamke kabla aulizwe na Sauli, tushaambiwa alikuwa ameona nini? Samuel. Na mfalme alipomuuliza, umeona nini? Alijibu waje? Soma mbele. Akamwambia Sauli, naona Mungu. Ninaona Mungu. Naona Mungu anatoka katika nchi. Sasa sikiza. Kule juu alituambia ameona nani? Na hapa ameona nani? Na ukisoma Kiingereza isemi God, anasema miungu. I saw God. Nimeona miungu. Sasa sikiza. Kama inasema Mungu lakini si more. Lakini ni wengi. Sasa sikizeni vizuri. Kwa hivyo Sauli anapopanda mara ya kwanza tunaambiwa ni Sauli, na mara ya pili tunaambiwa ni miungu. Sasa ni nani? Na ukumbuka ile injili ya shetani ya kwamba mtu akifa hakufi, anakuwa nini? Someni pa kitabu cha Mwanzo 3. Twende hapo mbio. Mwanzo 3. Uko pale? Mwanzo 3. Verse 5. Anasemaje? Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu
mtafunguliwa macho. Nanyi mtakuwa kama Mungu. Aha, kwa hivyo aliyekuwa wa kwanza kumwambia mtu ya kwamba hautakufa utakuwa Mungu ni nani? Kwa hivyo huyu anayetoka chini ya mchanga na tunaambiwa ni Samuel, miungu au Mungu. Kwa hivyo anayefanya kazi hii ni nani huyu? Ni Shetani. Now, kwa hivyo tumeambiwa ni Samuel, ya pili miungu. Teremka 14. Hiyo endelea tu. First Samuel. Naye tena akamuuliza, ni mfano wa nini? Ni mfano wa nini? Akajibu akasema, ni mzee anashuka. Naye Sauli akajua, naye amefunikwa pasi. Basi Sauli akatambua ya kwamba nani alimwambia ni Samuel? Nani alimwambia ni Samuel? Kwenye kichwa yake akatambua ni nani, lakini yule mganga alimwambia ni nani huyo? Ni miungu kwenye mfano wa mzee. Sasa listen, alikuwa mzee, alikuwa Samuel, alikuwa miungu, alikuwa nini? Alikuwa vyote. Sawa? Alikuwa Samuel, alikuwa mzee na alikuwa ni miungu. Sasa tunaweka zote zikuwe kivipi? Sasa sikizeni vizuri. Maandiko hayajatuweka kuwa nyuma au kwenye siri au hajatuweka tusijue. Shetani yuna uwezo wa kutengeneza mfano wa mtu uliyekuwa unamjua, akampandisha na ukaona kwamba ni yeye. Maandiko yanatuambia kwenye hadithi hiyo, sio Samuel mwenyewe aliyekuja, ni miungu. Sasa sikiza, hiyo miungu tuliambiwa ni nani? Tulishaambiwa hivi, Waisraeli walienda kufanya kafara kwa watu wa Moabu, watoe kafara, sio? Haya, Paulo alituambia kafara hizo za wafu zilitolewa kwa nani? Kwa mashetani. Kwa hivyo shetani yuna uwezo wa kuinua kitu kinachokaa mtu aliyekufa, lakini kwa kweli huyo aliyetoka ni nani? Ni mashetani wenyewe. Ndio maana hapa kwenye kitabu cha Great Controversy 552 paragraph 1 tunapatiwa siri hapa kupitia kitabu cha Ellen White mmoja. Anasema hivi, hii shetani yuna nguvu to bring up before men the appearance of their departed friends. Kwamba shetani yuna nini? Yuna nguvu ya kuletea mbele ya watu kinachoonekana kama wao marafiki wao waliofanya kitu gani? Waliokufa. Wangapi ambao mlikuwa mnajua hicho? Sasa sikiza hapa. Sio maajabu kuona mtu aliyekufa kana kwamba ni yeye. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba hii kitu ambayo ni gushu ama ya uongo inakaa kana kwamba ni kamilifu. Kwa nini? Kwa sababu vile alivyokuwa anaonekana, familia looks, alivyokuwa na smile. Hello? Alafu tunaambiwa ya kwamba the words, maneno aliyokuwa anayatoa, kama alikuwa anaongea kwa ngule, aliongea hivyo hivyo. Now, from there tunaambiwa tone, kama alikuwa anaongea hiyo hiyo. Sawa? Na tunaambiwa are reproduced with marvelous distinctness. Kwa hivyo shetani una uwezo wa kukuinulia mtu au rafiki aliyekufa akuchongea mfano unayefanana na yeye. Na yeye utafikiria kama ni yeye, kumbe unazungumza na mashetani. Okay? Ndio maana Biblia inatuambia watu wengi wamepata faraja na uhakika wa maisha ya kwamba wapendwa wao waliokuwa wamekufa wanafurahia mahali fulani kule mbinguni, na hawajajua ya kwamba kwa kweli wamekuwa wakisikiza roho zidanganyazo. So wangapi ambao wapo makanisani yetu leo, whether ni Waadventista, mimi sitaki kujua, whether ni Waadventista, whether ni Mkatoliki, whatever it is, wangapi wapo kanisani na wanaamini mpendwa wao yupo mbinguni paradiso na anasherehekea? Wanafurahi kabisa, yaani wako comforted kabisa, lakini hawajajua ya kwamba wamedanganywa na mapepo yenyewe.
Huo ndio mizimu, huo ndio uchawi wa kisasa. So mtu asikwambie mimi si mchawi. Kunawezekana wewe sio mchawi wa kitamaduni. Swali ni hili, je, wewe ni mchawi wa kisasa? Now, tuende kitabu cha 1 Samuel chapter 28 verse 19. Samuel huyu, sikizeni vizuri. Samuel huyu tunayeambiwa ni Samuel, tunajua si Samuel. Alikuwa ni miungu ambaye ni nani? Shetani, sawa? Alipopandishwa alisemaje? 1 Samuel 28 verse 19. Tena pamoja na wewe Bwana, tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Sasa Samueli huyu ambaye tunaambiwa ni Samueli ameanza kuongea. Akasema hivi, sasa wewe pamoja na Israeli, Mungu atafanya kitu gani? Atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Atawatia Israeli kwenye mikono ya Wafilisti. Hata na kesho wewe na wewe kesho na wana wako mtakuwapo pamoja nami. Mtakuwa pamoja nami. Wapi? Maana ya sababu utakuwa pamoja na wapi? Utakuwa pamoja na yeye. Sababu sikumbuka hivi, Samuel ni mtakatifu, sio? Kama mtu akifa kwa kweli ameenda mahali fulani, Samuel anafaa kuwe wapi? Mbinguni. Haya. Na Saul Mungu amemkataa. Yeye akifa anafaa kuwe wapi? Kuzimu. Labda. Haya. So hawafai kuwa pamoja. Sasa hapa huyu anayeitwa Samuel anamwambia Saul hivi kwamba kesho wewe na wanao tutakuwa pamoja. Aje? Watakuwa pamoja aje? So kuna point hapa. Shetani atatumia mapepo na umizimu kufanya kusikue na tofauti kati ya mtu aliye mtakatifu na aliye mwenye haki. Kwa nini? Kwa sababu hivi karibuni atafanya rafiki yako aliyekufa na yemjua alikuwa mdhambi akuja kuambia, mimi niko furaha nilipoenda. Kutoweka tofauti kati ya mtakatifu na nini? Na mdhambi. Kwa sababu Samuel ni mtakatifu, Sauli ni mtu ambaye ni muovu. Wanakuwa pamoja wapi? Hamna, sio? Kwa hivyo unagundua hapa shetani anaingisha hapa injili kwamba hakuna tofauti ya kati ya Mkristo na asiye Mkristo baada ya kufa, wote wanaenda mahali moja. Ndio maana hapa sikizeni hapa. Wakati wameongozwa na shetani kuamini kwamba kwa hakika wale waliokufa wanarudi kuongea na wao. Sasa sikizeni point hii. Ni nini kusudio la shetani kukufanya mtu aamini ya kwamba mtu akifa anaweza rudi azungumze nao? Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunaambiwa baada ya shetani kufanya muamini hivyo, tunaambiwa kwamba shetani atawafanyia watu walioenda kaburini bila kujiandaa watokee. So asimu nilikuwa mwizi, nimepigwa mawe. Ushaamini ya kwamba mtu akifa anaweza rudi, sio? Shetani atanifufua kwenye kudanganya. Yeye mwenyewe achukue mtazamo wa Wycliffe, akuja kutokea kuambie, Daniel, mahali nimeenda paradiso, furaha tele. Kumbe anataka kufanya kitu gani? Watasema ya kwamba wako na nini? Wana furaha. Katika wapi? Mbinguni. Na katika hiyo wanakaa katika nafasi iliyoinuka. Alafu anatuambia kwa sababu hiyo ya matamshi hayo, uongo ambao umeshikiliwa na kupokelewa kwa ajili kubwa, ambao hauweki tofauti ya nini between the righteous and the wicked. Kwa lengo ni nini? Lengo ni shetani kuweka kwenye kichwa ya mtu asione tofauti ya mtu mtakatifu na mtu ambaye ni nini? Si mtakatifu. Ndiposa aliye hai asijiweke tayari kabla afe na yeye. Nani ambaye atashinda hapo? Shetani. Anataka uamini hivi. Mtu akifa kwa kweli hakuna tofauti, na ndio maana wengine wenu mnahubiri mambo ya jehana na purgatory. Kama mtu akifa kwa mahali fulani anafanya nini? Anateseka. Kwa hiyo tumtolee kafara. Kama ni mtu mtakatifu tumtolee kafara, sio? Kama ni mwizi tumtolee nini? Kafara. Hakuna tofauti ya mtakatifu na nini? Mmoja na wao. Now, because of time, naomba sikiza hapa. Hii ndio point ya muhimu.
Shetani kwa haya yote kuna kitu anachotafuta ambacho kinaitwa confidence. Nini? Confidence. Ndio hii. Then as confidence is gained, wakati shetani amepokea nini? Confidence. Mtu amemwamini. Wakati mtu amemwamini shetani, hiyo ndio anaoitafuta. Huwa anafanya kitu gani? Wanaanza kuleta doctrines ambazo zinaenda kinyume moja kwa moja na nini? Imani ya maandiko, the scriptures. Kwa hivyo shetani anapokuja na kukuletea habari, in fact, kabla ya hapo, naomba usikize. Wakati mwingi hao watu wanaokuja na kujifanya kwamba ni marafiki zetu waliokufa, sometimes wakati mwingine yale wanaoyasema, the cautions ambazo wanapeana, yani zile onyo wanazopeana, which prove to be what? Correct. Yani wanapeana onyo ambayo inakuwa nini? Ya ukweli. Sasa swali, huyu anayeitwa Samuel alipomwambia Sauli ya kwamba kesho wewe na vijana wako mtakuwa pamoja na mimi, kesho hiyo yake, Samuel alikufa hakukufa? Sauli alikufa hakukufa? Hakufa. Sauli alikufa hakukufa? Alikufa. Ukisoma kitabu cha 1 Samuel 31 from verse 1 to 3, kesho yake Israeli alipoenda kwenye vita, Samuel alikufa. Sauli alikufa na vijana wake wenyewe. Sasa swali, onyo ya huyu jamaa imetimia? Imetimia. So this is the point. Point ya msingi ni hii, kwamba si kwamba wakati wote watu hawa wanaojiita waliokufa wakitokea, onyo lao haliwezi timia. Wanaweza peana onyo ambalo litafanya kitu gani? Timia. So kuna vitu viwili hapa vya kuchukua. Jambo la kwanza, mtu aliyekufa kwa kweli amekufa kulingana na maandiko. Sawa? Lakini shetani yuna uwezo wa kuwatengeneza. Si wao, lakini ni yeye mwenyewe anachukua nini? Mtazamo au umbile lao. Akija anafanana nani? Na wao. Sasa pointi ya pili, hawa watu wanaoyasema sio kwamba hayatatimia. Yatafanya kitu gani? Yatatimia. Makusudio yake ni wewe ufanye kitu gani? Uweke imani. Kwa nini? Kwa kwamba mtu akifa anaweza zungumza na nani? Na wewe. Ukishaweka hiyo imani, mara ya mwisho sasa lengo lake ni nini? Ukishaamini ya kwamba mtu akifa anazungumza, kesho atakuambia ya kwamba fanya hivi. Ndio kinyume na nini? Na maandiko. Kwa sababu ushazoea kuamini, utafanya kitu gani? Utatii. Ndio maana shetani anang'ang'ana kufunza makanisa yote ya kwamba mtu akikufa anaenda mbinguni. Kama ni muovu anaenda wapi? Jehanamu. Wengine wanasema ya kwamba mtu akifa roho yake iko wapi? Iko hapa juu inatuangalia angalia. Hebu swali ni hili. Wangapi ambao mmewahi sikia kwamba mama alikufa siku fulani alirudi? Mmoja sikia? Mtu anakuambia hadithi ya kwamba mimi mama yangu alikufa lakini siku moja alikuja usiku kaniongelesha. Sasa wewe umekujia? Mimi? Hapana, niko na story ya jirani hapa Kigoma. Sasa yeye alikuwa anamletea mpaka chakula. Ndio hiyo sasa. Mpaka chakula anamletea. Sasa sikiza. Na ndio maana in fact kuna vitu ambavyo sijasoma hapa. Tunaambiwa na maandiko yale moja ya kwamba huwa wanakuja kwa kuonyesha ya kwamba wanapenda na wanajali waliobaki. Kusudi tu apate nini? Ndio hiyo. Kusudi tu apate nini? Atakuletea hiyo chakula na atakuambia jinsi ya kupanda ufaulu. Anaweza kutangulia hadi shamba ya kupanda ufaulu. Ukishafaulu next time unamngojea kuja kuambia kitu kingine. Akwambie hiyo, akwambie. Sasa ushamwamini kabisa, atakwambia siku ya baadaye ya kwamba unajua Mungu amesema hivi. Wewe hata si lazima uendelee kujisumbua. Wewe ishi maisha yako tu. Ama akwambie hivi, unajua nini? Hakuna tofauti ya Sabato na nini? Jumapili siku ni ndio maana yake sasa.
Kumbe umekuwa ukitumikiwa na mashetani yamejificha, hujawahi jua. Baada ya shapata confidence yako, anakuelekeza mahali ambapo ni hatari. So tujue hivi, sio wakati wote maajenti wa shetani wanafanya trickery. Trickery ni kufanya kitu kinachoitwa kufumba macho. Sikizeni, sio wakati wote shetani na maajenti wake wanafanya kifumba. Kwa mfano, wangapi ambao hamuamini ya kwamba manabii wa uongo wanaweza fanya muujiza? Wangapi ambao muamini? Wangapi ambao hamuamini ya kwamba nabii wa uongo hawezi fanya muujiza? Wangapi ambao mnaamini hivyo? Kama amefanya muujiza lazima akuwe nabii wa kweli. Kenya hii tunaoishi leo, watu wengi wanaamini mtu ni nabii wa Mungu just because alikuwa na uwezo wa kufanya muujiza. Si kweli? Sasa ni kwa sababu hii, ni kwa sababu watu tumefanyiwa akili zetu na akina Kanyari kufanyiwa trick. Trick ni nini? Msema trick kwa Kiswahili. Ukora. Pastor Kanyari anakuja na waambia kwamba kuna mtu alikuwa na mdomo umefanya nini? Unajua Beatrice Mwende? Unamjua Beatrice Mwende? Hamumjui? Kuna kahaba mmoja wa kule Koinange Nairobi. Akachukuliwa na pastor anaitwa Kanyari. Kama sijakosea ni Kanyari. Akamlipa kwanza, sio hivyo. Kwanza walianzia hapa. Beatrice alikuwa kazi usiku. Kazi ya watu wanaofanya kazi ya usiku wanawake. Unajua kazi gani? Hiyo kazi walikuwa wanafanya hiyo. So, akajamaa akapita, kumbe ni pastor. Akamuona ni pastor prophet. Si uni pastor fulani. Akamwambia cha maneno ya pastor, wewe nishughulikia, akampatia sio kama ilikuwa 1000, sijui kama ni nini alimpatia. Kumbuka tulipoanzia, mapepo yanaushirikiana na nini? Usinzi. Okay. So baada ya kumtumia kumwambia baadaye ndakuja nikupatie kazi. Tena karudi huyo jamaa wao. Sasa baada ya hapo akamwambia Beatrice, nataka nikuondoe kwenye kazi hii ya street, nikupatie kazi nzuri. Kazi nzuri. Kazi gani? Wewe utakuwa unakuja kanisani, una fake muujiza, nitakuwa nakupatia kwa kila muujiza 1000 ngapi? 10. Sasa Beatrice kazi yake ilikuwa hii ya kwanza, siku ya kwanza akaja kanisani mdomo kwa hiyo. Tafuteni hiyo, si ati natunga, iko kwenye mtandao. Mnaijua? So anakuja kanisani mdomo kwa hiyo. Kumbe yeye mwenyewe ndio amefia mdomo. Ndio hapo 10,000 kwa hiyo siku. So mdomo hiyo. So yeye akatoka pale mbele. Ni nini? Atunajua mimi nilikuwa natusi watu wa Mungu, Mungu akanipatia kiboko, mdomo wangu ifanya nini? Yakuwa kombo. Na watafutie nionyeshe. Sasa kwa hiyo Mungu na ananisaidia nisamee mdomo urudi kawaida. So akaombewa. Next Sunday akaja kanisani. Mimi ni yule mwanamke ambaye mdomo ulikuwa Mungu amenisaidia, sasa mdomo iko wapi? Iko mbele. Sasa kama kazi kaisha. Siku zikaenda. Muendea na ngoja apatiwe 10,000 ya kupewa. Akatafuta wa jamaa usijui kama ilikuwa kina jichopefu kama sijakosea. Ni wakati huo jamaa wa sijui ni wapi Mombasa. Akampatia hadithi. So akaja kuchunguza ni kweli si kweli. Akagundua jamaa alikuwa amemwahidi 10,000 hajampea 10,000. So ameamua kutoboka. Kwa hivyo watu tukaanza kufunzwa ya kwamba manabii wa uongo siku ya mwisho wanafanya miujiza ya ukoo. Haya. Kuna mwingine sijakosea kama jina limepotea. Nairobi pale. Nafikiria ni huyu jamaa ambaye yuko TikTok. Atona ni huyu jamaa ambaye anapenda wanawake pia. Ni Kanyari. Yeye ndio kwa TikTok. So huyo mwingine ni tofauti. So kuna mmoja anaye Kanyari. Mnane hivi. Yule ni yule wa Salva What. Yeye alikuwa na chemical fulani. Huyo wa 310 yule ambaye anakuambia toa 3 na wewe unatoa 310. Barikiwe. Natoa 310. Wewe utume. Yaani Malakai 10, Malakai 3:10. Toa bariki. So na yeye anapaya 310 peke yake. So jamaa kusikia 310 anatoa.
utumie akili. Malakai 3:10 imesema tu wewe toa, Mungu atakubariki. Mungu atakupa mpatie 3,310. So huyo Pastor Kanyale wewe. So yeye akaja na chemical fulani ambayo ukiguza kwenye mkono na alafu akuguzie maji wanapokuosha inatoka nyekundu. Sasa yule jamaa yeye anakuja pale mbele na grupu yake. Anawafanyia hiyo kitu anaweka kwenye mkono before. Wakikuja hapo mbele anawaombea. Anawamwagia maji muujiza. Maji ya upako, mnunue maji, sio? Akishamwagia maji, mnaona kitu chekundu na inateremka. Kumbe ni nini? Chemical. So tukaamini ya kwamba manabii wa uongo wanafanya kitu gani? Trick, sio? So hatuamini kwenye akili ya kwamba mtu ambaye ni nabii wa uongo anaweza fanya muujiza wa kweli. Hapo ndio shetani ametunasa. So yeyote ambaye ni nabii akitokea leo hivi, alafu Masoro akona ugonjwa fulani, akaponya, na wewe unajua Mama Masoro, huyu ni nabii wa kweli. Mama Masoro alikuwa kama mgonjwa, mimi nimeona macho ya. Ndio maana mnaamini Dr. Ugoy. Ndio acha hizo vitu kwa bahati mbaya. Ndio maana mnamwamini, sio? Na wengine wao mnaamini Ezekiel na vitambaa vyake. Mnanunua wapi vitambaa? Simu niongeleshe. Hizo vitambaa mnanunua kule Mombasa ni za shilingi ngapi? Wewe mtu anakata kitambaa, anaenda kwa Moria. Ananunua kitambaa ile roho mzima ya kushona nguo, anakuja na katakata kanisani. Anawaambia nunua kitambaa ya kubarikiwa. Na maji ya kutoka mtungi kule barabarani Mombasa. So wao ukiangalia jamaa aliyekuwa mgonjwa kitu fulani, unaona mpata nafuu kidogo, huyu ni nabii wa kweli. Ndio maana yake tumetegwa hapo. Lakini sikizeni vizuri, sio wakati wote maajenti wa shetani wanafanya trick. Kumbuka hivi, kule katika nchi ya Misri, Moses na Aaron walipoenda mbele ya Farao, wakaweka fimbo chini kwa nini? Nyoka. Swali, je, mashetani na wao hawakugeuza fimbo yao ikakuwa kama nyoka pia? Wana nguvu. Ndio maana hapa tunapatiwa onyo na Ellen White. Great Controversy 5:53 paragraph 1. The mysterious wrapping with which modern spiritualism, umizimu wa kisasa, began was not by the result of human what? Trickery and cunning. Sio katika hali ya kutrick mtu ama danganyifu. Tunaambiwa but was the direct work of what? Evil angels. Sasa sikizeni vizuri. Evil angels na wazungumzia ni malaika wa shetani walioanguka. Naomba niulize swali. Wangapi ambao ukisoma maandiko kuanzia Genesis hadi Revelation unapata ya kwamba shetani alipoanguka alinyang'anya nguvu zake alizokuwa amepewa karibu alipokuwa anaumbwa? Mama Soro, unaposoma maandiko kuna mahali unasoma verse moja au mbili inayokuambia ya kwamba shetani na malaika zake walipoanguka nguvu zao walinyang'anywa. Kumaanisha zile nguvu walizokuwa nazo, kumbuka kwanza shetani alikuwa wangapi unajua? Watatu. Mungu Baba, Kristo aliyekuwa watatu ni shetani. So, sikizeni maana yake. Maana yake ni hii, shetani alipoanguka nguvu zake hakunyang'anywa. Yunazo bado. Kwa hivyo hawezi kutumia. Kile ambacho shetani hana uwezo kukifanya ni kuweka uhai. Ndio maana tunaambiwa hivi kwamba wengi ambao wataweza kuwa wamenaswa kwa udanganyifu wa shetani katika umizimu wa leo ni wale wanaoamini ya kwamba shetani siku za mwisho anajifanya. Kwamba wanadamu kupitia miujiza wanajifanyisha. Hao ndio ambao watakuja, tunaambiwa ya kwamba wakati siku moja shetani atawatolea nguvu zake awaonyeshe, watakuwa wakifikiria kwamba ni Mungu mwenyewe amefanyia miujiza. Hebu niulize swali. Unaposoma kitabu cha Malachi chapter 4 na Luke chapter 4, Kristo alipokuwa amebatizwa, maandiko yanatuambia akapelekwa na Roho jangwani kuomba. Katika majaribu yale ambayo Kristo alipatiwa, kuna jaribio ambao tunaambiwa ya kwamba shetani akamchukua hadi juu ya mlima.
akamwonyesha ulimwengu wote. Swali, alimchukua aje? Alimchukua aje? Daniel, twende hapo, some hapo. Mariko. Kama tutumie Luka. Twende Luka chapter 4. Luka chapter 4. Verse 5. Yasemaje? And the devil taking him up into a high mountain. Kusomeni hapa yasemaje? Akampandisha juu. Naye shetani akampandisha juu. Akamwonyesha miliki. Sasa sikiza, hapo juu ni wapi alimpandisha? Jaza kuambia Kiswahili sio? Kiingereza nasema ya kwamba alimpandisha juu mlimani. A high mountain. Alimpandisha. Sasa sikiza, alimpandisha aje? Alimshika mkono, twende huko juu. Alimpandisha aje? Walikuwa wanatembea wakiongea? Hamna. Ukisoma roho ya nabii nasema ya kwamba shetani alimbeba Kristo hadi mlimani. Sasa swali, wewe leo shetani akikuja hapa, shike tu hapa hivi. Akwambie mimi ni malaika nimetoa nikubebe na kupeleka Golgotha nikununulie soda. Ashuke hapa leo. Akushukia hapa na kununulia soda na kupatie milioni 2. Utajua ni malaika wa Mungu ama malaika wa shetani? Nategemea unaamini yani. Kama unaamini kwamba hana nguvu, malaika Nyasaye akiandale. Sio? Kumbe ni malaika wa shetani unazungumza na wao na haujui. Ndio watu naambiwa ya kwamba hamna yeyote ambao yuko kwenye hatari ya shetani kama yule asiyejua mitego yake. Unaposoma kitabu cha Wathesalonika wa pili, ndio umefungua pale. 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 and 10 nasema. 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 and 10 nasema. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Kwa uwezo wote. Sasa sikiza. Hiyo sentence ya kwamba kutenda kwake inamaanisha nini? Ambaye kutenda kwake ni kwa uwezo wote wa shetani. Hiyo sentence kwa kutenda kwake inamaanisha kitu gani? Soma Kiingereza. Ambaye kuja kwake, workings ni matendo ya shetani. Endelea. Na nguvu zake zote na science. Science kusudi ni nini? Ishara, miujiza hiyo. And lying wonders. Na lying wonders ni vitu vya kudanganya. Sasa sikizeni vizuri. Hapo tunaambiwa kwamba shetani atakuja kukaa na kwamba anafanya muujiza wa uongo hapo. Unayosikia hapo ni muujiza wa uongo hivi. Anasema kuja kwake ni kwa kufanya kazi ya kushangaza. Ishara za nini? Za kushangaza. Kwa hiyo tusiwahi fikiria ya kwamba shetani na mapepo kazi yao ni kutufumba macho. Mwesikia kifumba macho? Kwa hivyo usifikirie kwamba kwa kazi yake kila kitu ni kifumba macho, hamna. Ufunuo 13 mstari wa 13-14. Inasemaje? Ufunuo 13:14. Nataka nimalize. Naye afanya ishara kubwa. Naye anafanya ishara kubwa. Sasa sikizeni swali. Ishara kwa neno lingine ni nini? Ishara kwa neno lingine ni nini kwa Kiswahili? Muujiza. Kumaanisha naye atafanya miujiza mikubwa. Sasa swali, Masoro, umeona muujiza mkubwa? Wangapi ambao wamesema hapo, Bwana amenitendea muujiza mkubwa? Na amekwambia ni ya Bwana, umejuaje? Sababu ni muujiza mkubwa. And by the way, leo hii jamaa pite hivi na ulikuwa umelala njaa usiku na asubuhi hujakula, pesa yaamshe pesa baada ya kutoa kama mimi kwa mfano tuseme hivi, siku moja nilikuwa naenda pale sokoni kufanya shopping, so nikaweka pesa hapa, I think ilikuwa 1,000 ama 2,000. So kutoa simu, I think nataka kupigia bodaboda nichukue.
ile 1000 ikaanguka. So siku huwezi sikia, sio? Sasa swali ni hebu sasa nani Evelyn, asimu ulikuwa unapenda nyuma yangu. Vijana umelala njaa kabisa. Sasa swali ni hili. Sio sasa Mungu amefanya muujiza mkubwa. Sasa swali, wewe ni wanani muujiza? So inamaanisha hivi, point ni hii. Inawezekana vitu tunavyoviita miujiza mikubwa sio vya nani. Na hivyo tumaanishi Mungu afanye muujiza mkubwa. Tunamaanisha hivi, shetani anaweza tenda muujiza. Kwa hivyo usiongozwe na muujiza. Na ndio maana Ellen White anasema hivi, sikizeni vizuri. No mere imposture are here foretold. Kwamba hapa sio utabiri wa kitu ambacho shetani atafanya kana kwamba anaigiza. Alafu anasema men are deceived, wanadamu wanadanganywa by miracles which Satan's agents have power to do. Kwamba shetani, wanadamu wanadanganywa kwa sababu ya miujiza ambao maajenti wa shetani wako na nguvu kufanya. Not to do what? What which they pretend. Sikizeni vizuri. Shetani hatadanganya binadamu kwa sababu ya muujiza wa uongo. Shetani atadanganya dunia kwa sababu ya miujiza ya kweli atakayoifanya. Yaani sikizeni vizuri. Sikizeni vizuri. Dr. Ward, Prophet whatever Ezekiel, Prophet whatever it is, hawezi danganya dunia kwa sababu ya kufake muujiza. Watadanganya wakati ambapo anakufanyia muujiza unaofanya nini? Kwa sababu hii, sasa sikizeni hapa. Wangapi mko wagonjwa leo? Wangapi mko wagonjwa ndio mko? So leo akija hapa, tutumie mfano mmoja anaitwa Dr. Ward. Sawa? Na mwingine Ezekiel, akuje hapa masomo. Akuwekelee mkono wa kuombea. Alafu ukasikia tumbo yako nao kwa na shida imefunguka. Umetulia. Ukiguza uko sawa. Utamwamini au utamwamini? Hapo ndio shetani tunaambiwa atadanganya ulimwengu kwa miujiza atakayoifanya, sio kwa pretense ya miujiza. Kumaanishaje? Shetani yuna uwezo wa kuifanya. Sawa? Great Controversy 517 paragraph 2. The power and malice of Satan and his host might justly alarm us, were it not that we may find shelter and deliverance in the superior power of what? God. So kwa hayo yote inakaa kana kwamba tumeona nguvu na uwezo wa nini? Wa shetani. Now tunaambiwa ya kwamba hapa tuko na sababu yoyote ya kuogopa nguvu zake ikiwa tu hatuko chini ya ulinzi wa nani? Wa Mwokozi wetu. Kumaanisha hivi, uwezo wake haupitilizi uwezo wa nani? Uwezo wa Kristo. Kumaanisha kama si Kristo, then tuna kila sababu ya kuogopa nguvu za nani? Lakini because tuna kitu kinachoitwa hapa, sikizeni vizuri, shelter. Shelter ni nini? Shelter. Tumefunikwa. Kwa sababu tumefunikwa na Kristo, then hatuna sababu ya kuogopa nini? Nguvu za shetani. So tujaribu hapa kuinua nguvu zake. Tunataka tujue nguvu zake na uwezo wake, ndiposa tuamke tujue kimbilio chetu kiko wapi. So anasema hivi, sikizeni vizuri hapa. Hebu sikizeni hapa. We carefully secure our houses. Kwa wakati mwingine huwa tunafunga nyumba zetu with bolts and locks to protect our properties. Tunaweka minyororo na lock pia ya kulinda nyumba zetu. Wangapi ambao mkilala wakati mwingine, ukienda nyumbani ukilala, unaweka mpaka kwenye mlango pale unaweka viti pale? Wangapi? Yaani unaogopa, unalala hadi unaweka kwenye mlango pale, unaweka gas, mitungi ya maji, unaweka kiti hapo unalala, sio? Uko safe. Si ni kweli? Tunaambiwa hivi, wangapi ambao tunafanya hivyo
Alafu tunaambiwa and our lives from evil men. Tunataka tujilinde uzima wetu kutoka kwa watu ambao ni nini? Waovu. Sasa sikiza. Lakini hatuwazi kuhusu nini? Malaika waovu ambao kwa kila wakati wanatafuta njia ya kufanya nini? Ya kutufikia, ambao katika uwezo wetu hatuna njia ya kufanya gani? We have in our strength no method of defense. Wangapi anayefungia wewe swali? Kwa hiyo manyumba tuko nazo hapa, whether ni permanent, whether ni akina huyu jamaa anaitwa nani huyu? Huyu jamaa anaitwa huyu jamaa. Jimmy Wanjige. Watu wako na nyumba ambazo akishaingia ndani huwezi mpata, sio? Anaweza fungia shetani mlango. So wangapi ambao wamefungia shetani mlango? Nje unaasiki mlango pigwe wewe. So anasema wangapi ambao tunafunga milango zetu, tunafunga majumba zetu, tuko mali yetu imelindwa, maisha yetu yamelindwa. Wangapi wamewahi fikiria ya kwamba maovu mengi ambao shetani na maajenti zake wanatafutia, hatuna defense yote nyuma yake? Kwa hiyo anasema if permitted, ikiwa wanaruhusiwa, they can do what? Distract our mind. Na mtu ambaye akili yake imekaa distracted ni nani? Ni mwenda wazimu, si mchizi huyo. Number 2, they can disorder and torment our body. Kufanya miili yetu ikuwe nini? Haina mpangilio na imesumbuka. Destroy our property in our lives. Wanaweza angamiza mali yetu na nini? Na maisha yetu. Angels excel in strength are sent from heaven to protect them. Kwa hivyo wanaotulinda ni nani? Ni malaika walio na nguvu za kupindukia, wanaotumwa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. So we need to realize, sasa point ni ya msingi ni hii. Tunafaa tujue ya kwamba tunaye nguvu mbili zinazopingana katika maisha yetu. Nguvu ya kwanza ni malaika wa Bwana wanaotumwa kutulinda. Na nguvu ya pili ni malaika wa nini? Wa shetani. Sasa cha huzuni ni hii. Sasa sikizeni vizuri. Cha huzuni ni hii. Malaika wa Bwana wanaotumwa kutulinda mara nyingi wameitwa roho za watu waliokufa. Yaani hivi, leo malaika wa Bwana anatumwa kulinde kwa sababu kwenye kichwa yako haujui kuna nguvu mbili, wewe unafikiria kwamba ni mtu aliyekufa mbali amekukujia, mwenye kukulinda. Kwa hivyo una attribute kazi ya roho na kazi ya Bwana na kazi ya malaika wa Bwana, unaipeana sifa kwa nani? Kwa shetani. Anyway, naomba tuangalie napomalizia baadhi za kazi ambazo shetani huwa ananuia kuzifanya. Pointi hii utaweza kuielewa wakati ambapo unagundua ya kwamba malaika waovu mara ya kwanza walioumbwa wakiwa hawana dhambi walikuwa ni sawa katika asilia na nguvu na utukufu na malaika watakatifu. Lakini sasa hao malaika walioanguka kupitia dhambi, they are linked together, wapo pamoja kwenye makundi kwa ajili ya kuleta nini? Dishonor of God. Aibu kwa nani? Aibu kwa Bwana. And destroy of what? Destruction of men. Kwa hivyo wale malaika walio na nguvu sawa na malaika watakatifu, waliokuwa watakatifu hao ndio ambao sasa kupitia kuanguka ndio ambao wanajiunganisha pamoja kwa ajili ya kuleta nini? Heshima, aibu kwa Bwana au kwa Mungu na uharibifu wa binadamu. Na ukishaelewa hivyo, niwapatie mfano wa kesi moja. Kitabu cha Kitabu cha Marko chapter 5. Marko chapter 5 verse 2 to 5. Tunaangalia mifano ya utendaji kazi wa malaika wa shetani. Kitabu cha Marko chapter 5 verse 2 to 5. Inasemaje? Marko chapter 5 verse 2 to 5. Inasemaje? Alipokwisha kushuka chomboni, naye Kristo alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu, naye mara akapatana na mtu ambaye ametoka makaburini. Mwenye pepo mchafu. Alikuwa na pepo mchafu. Na watatu angalie
kazi ya pepo mchafu katika maisha ya mtu huwa anafanya kazi kama gani? Okay, endelea kusoma. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga. Na wala hakuna mtu yeyote aliye na uwezo wa kufanya gani? Kumfunga. Wa kumfunga. Tena hata kwa minyororo. Na wala hata sio kwa minyororo. Sababu kuna kitu moja katika mawazo yangu. Wangapi ambao mmeona mtu ambaye hamwezi mshika mtu mmoja? Mwendazimu ambaye mmeushuhudia, mtu rafiki ama mtu wa familia ambaye akili kiruka hakuna mtu mmoja anaweza mfunga. Mshuhudia? Okay. Wangapi ambao mmeona mtu amefungwa na mnyororo lakini anatoka hapa? Hao ni vipi? Fungwa na mnyororo. Ni walimu. Ni walimu? No. Kumbe ni nini inaotawala nyuma? Rudi nyuma, soma. Na alipokwisha kushuka chomboni. Na aliposhuka tu chomboni hivi. Mara alikutana na mtu. Akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Ambaye yupo makaburini. Mwenye pepo mchafu. So unapoona mtu ana nguvu za kupindukia, hamwezi mfunga nyinyi mtu mmoja. Hamwezi mkatoka kwa nyumba moja. Mnamfungia na mpata nje. Hiyo ni ishara ya nini? Hao mapepo. Sio tu kwamba kwa mwenda wazimu. Amekuwa mwenda wazimu under influence ya nini? Mapepo. Na ndio anao mtawala. So mnapong'ang'ana kumfunga, hampambani na nguvu za nini? Za mwili. Mnapambana na nguvu za ziada ambazo ni nini? Mapepo. Na hiyo ni ishara ya kwanza. Mtu aliye na nguvu za kupindukia. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, makao yao. Makao yao inakuwa gani? Makaburini au mpangoni kule. Ya tatu, twende mbele soma. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi. Kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo. Amekuwa akikata ile minyororo. Na kusifunja zile pingu. Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana. Alikuwako makaburini. Na milimani. Akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Haya, so pointi ya tatu tunajua hiyo. Mambo ya makelele, sio? Kujiongelesha, kulia yote tunajua. Lakini pointi ya 4, wanapenda kujikata. Na kujikata si lazima iwe ya kujikata na kisu ama na panga. Inamaanisha basically wana tabia ya kujiumiza mwili. Na kwa nini? Mbona mtu yeyote aliye na mapepo lazima ako na mark kwa mwili? Aidha amegongwa akaumia, aidha anataka kushuka kwenye gari mgonge. Why? Mbona mtu tu anatoka kwa nyumba tu hivi. Anatoka tu kwa nyumba kabisa. Anaenda kwa barabara, anajirusha gari mgonge. Kwa nini? Because mapepo huwa yanapendeza na jicho. Furaha ya mapepo ni wakati ambapo yanaona mwili wa binadamu na binadamu kwenye hali ya uchungu na mateso. Kwa kinachomuongoza si yeye. And that's why ukipata mtu kwa barabara kwa mfano. By the way, wangapi mmepata mtu anataka kujiua alafu mkampiga? Wangapi mmepata mtu anataka kujiua lakini mnampiga baadaye? Wangapi mmepiga mtu ambaye anataka kujiua? Hamna akili. Because mtu si yeye. Kinachomuongoza ni nini? Ni pepo. So at that moment haufai kushughulika na mwili. Huo mwili unapouona kuna kingine kinachomuongoza ambao ni nini? Ni pepo. Ndio maana mtu anayempiga mwenda wazimu naye ni mwenda wazimu wa akili. Sawa? Tunaambiwa ya kwamba they are bleeding and disfigured bodies. Kwamba mwili wao uliokuwa unatoka damu na ambao hauna shape yoyote, and distracted minds, na akili ambayo haijajipanga vizuri, presented a spectacle well pleasing to the prince of darkness. Kwa unapoona mtu anavyokaa vile,
Mbona mwanawazimu yeyote hajawahi kuwa msafi? It is because shetani anafurahia hicho. Ndio raha yake. Sawa? Nao hii inanileta katika pointi nilikuwa nawaambia. Wangapi ambao mnajua ya kwamba sheria takatifu ni sheria ya kiroho? Wangapi mnajua hiyo? Kwamba sheria ni sheria ya kiroho ama ni kitu cha kiroho. Tunazungumzia ni ushirikina wa kisasa, sio? Modern spiritualism, sio? Spiritualism. Kuna neno spirit pale, sio? Wangapi ambao mnajua ya kwamba sheria ni spiritual? Wangapi ambao mnajua hiyo? Some niwaambie. Sasa hapa naomba mnisikize vizuri. Mtanielewa mbona namaanisha hiyo. Sawa. Hakuna dhambi ambayo ina mapepo. Hakuna dhambi ambayo ina nini? Nao, umewahi shangaa mbona kuna kitu ambao unasikiaga ni mbaya na unajua ni mbaya, but unaendelea kufanya tu. Sometimes unaweza piga hata magoti unalia kabisa, Mungu akinkonye ntigenge. Unatoka magoti hapo unaona kulia. Leo nini? Mapigo. Hiyo ndio mtamsikia sasa. Mtamsikia vizuri. Waroma twende pale. Hebu sikiza. Mbona mtu, sikizeni vizuri. Mtu ni mtu ambaye ni mlevi. Sasa sikizeni vizuri. Ni mlevi. Usiku, siku nyingine kwa naongea na rafiki yangu mmoja, sasa sema jina lake. Hapa nyuma. Hapa nyuma. Unaweza kuwa mnamjua. Niseme jina lake hapa nyuma. So siku nyingine akakuja hapa nje kwangu. So tukiongea kaniambia kwamba ipo siku alikuwa anataka kutoka kulewa, kibahati mbaya akaanguka kuvuka mto. So alipovuka mto, kibahati mbaya ama kibahati nzuri, akaanguka hii sehemu ya juu ikaenda kwenye kule ng'ambo, lakini sehemu nyingine yote ikabaki kwa maji. Mvua ikanyesha ikampiga sawa sawa, hata simu iliyokuwa ndani ikapotelea ndani ya maji. Akaamka asubuhi, akaenda nyumbani, amelala kwa mtaro, si mtaro, mto. Sawa? Na baadaye akarudi kukunywa pombe. Hao vipi? Kivipi? Nielezee how come? Ako na akili? Ako nayo? So how come tena baadaye hiyo jioni anarudi kukunywa? Kuna mapepo nao mtawala. Wanadamu ague bwana. Dhambi ambayo unalala kwa nyumba pale nyumbani, kama ni mzee, sio yeye, mapepo. To wana ndio kwa mbele. And that's why I think I am now liking mwanamke anaitwa Elizabeth Mokoro. Anayesema usipigane vita vya nini? Vya mwili, unapigana kiroho because you are wrestling with mapepo. Akasema baadaye kwamba siku nyingine, I think ni mganga kwa ananiambia siku nyingine. Ananiambia jamani ni kwa wiki. Huyu mzee siku nyingine anakuja anasema ya kwamba huku chini kwa Wachina kuna jamaa anamfuata huko na anamkimbisha kutoka nyuma. Anaona hawa ni wakora. Na kuna kesho bado anaenda kukimbia hapo. Huyo mtu ako sawa? No. Now sikujua kwa nini. I think until this week nilikuwa nafikiria kuhusu Otiso. Nilikuwa nasikiza testimony yake. Anasema nimepigwa mara kadhaa lakini bado narudi kuiba. Akasema sikuwahi jua ya kwamba nipo chini ya mapepo ya wizi. Kumaanisha hiyo. Akasema unaweza piga mwizi ukampiga mwili, ukampiga sawa sawa, lakini ndio kutoa wizi ndani yake. Kwa maana wizi anaongozwa na roho ya pepo. Sasa ndio hiko maandiko. Warumi 6. So utanielewa hivi. Sasa ikiwa kwa mfano sikizeni vizuri. Sikizeni ikiwa mume wako au mke wako anang'ang'ana na tendo linaloitwa dhambi ya uzinifu, anapenda mambo ya uzinifu, otomani, sawa? Ujue hivi unapambana na nini? Ni mapepo bwana. Sasa sijui kama tunataka tufanye ibada ya kuondoa mapepo kanisani. Sio baada yangu hiyo. Mimi na maana tujijue vizuri, tujue kwamba ni pepo gani anisumbua. Nikemea against cha ndete. Kemea pepo. Unasema hakika ndio Kenya hata ni nyama. Hiyo ni pepo. Unajua tabia. Njumete, weakness yangu ni nini? Unajua mimi weakness yangu ni wanawake. Hiyo sio weakness. You are under what? Mapepo.
Unajua nini? Hasira yangu inapokuwa mbaya sana, ikiwaka naweza kuua mtu. Hiyo sio hasira yako, you are under what? Mapepo. Hapo kama unapiga mtu anakufa, wewe ni mapepo na kuongoza tu. And let me ask you a question. Ndio mtanielewa kwa nasema hivi. Hebu sikize mama, swali ni hili. Ni vipi mtu anaweza atoka saa hizi aangalie ende kanisani, aende kule nje achukue mahindi yako yote aende akifurahia. Hapo jioni ule cha kukula, kesho ule cha kukula. Yeye ameenda happy. Sasa swali, ni nini hiyo iko ndani yake ambayo iko happy? Angalia kule mapepo. Everybody. Ni nini hiyo ambayo sikiza fungu. Kuna mwanamke pale ambaye ananyemelea mbaya. Sawa? Ananyemelea. Yeye akipata watu wanafurahia, wewe jioni unalia. Sasa swali, ni nini ndani ya huyo mwanamke ambaye akipata watu anafurahia? Mimi napika chang'aa, busa ndio napika. Ni nini hiyo? Nikipata pesa, nikifurahia, napata nyumba yangu nzuri, nafurahia. Nini hii ndani yangu nafurahia wakati ambapo boma za watu zimeharibika? Mapepo. Warumi 6 tumeenda pale. Twenda. This 7. Someni hapo. 7:14. Nasemaje? Namaliza. 7:14. Kwa maana tunajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni. Kwamba Torati asilia yake ni ya nini? Ya rohoni. Sasa sikiza. Kwa hivyo dhambi si ndio uvunjaji wa sheria. Na sheria tumeambiwa ni nini? Ndio asilia ya nini? Torati asilia yake ni gani? Ni ya rohoni. So unapofanya dhambi asilia yake ni ya nini? Ya mwili. Kama kuvunja sheria ndiyo dhambi na sheria ni asilia ya kiroho, kwa hivyo dhambi asilia yake ni ya nini? Ni ya rohoni, sio? Kumaanisha hawezi fanya dhambi bila kuongozwa na roho, sio? Na basi Mungu na hawezi pia tii sheria bila kuongozwa na nini? Roho, sio? Sasa swali ni hili. Roho inayokuongoza utii sheria ni roho gani? Roho inayokuongoza ndio utii sheria ni roho gani? Roho Mtakatifu. Haya, so roho hii nyingine inayokuongoza ndiposa usitii sheria ya rohoni ni roho gani? Kumaanisha hivi, hamna yeyote asiyetenda dhambi. Hamna yeyote anayetenda dhambi ambaye haongozi na pepo. Sasa sikizeni hivi, the moment unajaribiwa na tendo ambalo unajua ni nini dhambi, kemea nini? Kemea pepo. Now and that's why asubuhi anasema hivi, wakati ambapo Kristo anaambia Petro kwamba nenda wapi? Nyuma yangu nani? Shetani. Petro ndiye aliyekuwa shetani? No. Ni nini hiyo iliyokuwa inaitwa shetani? Pepo aliyekuwa anaongoza nani? So unaposikia Kristo anaambia Petro, go behind me, nenda nyuma yangu shetani, amwambii Petro, anamwambia pepo anayemsukuma Petro. Sasa pia ekerote mnogo kembi. Sema hii si yangu na kukemea nini? Shetani. Usikubali kukua chini because that means umetawala na nini? Sasa ndio maana asubuhi tukianza nikasema hivi, kuna wengi ambao tupo chini ya ibada ya shetani na so mimi nakuwa nikisema hivi kwamba kikwetu tuko na watu ambao tupo na hasira. So mimi sijui ya kwamba wanaoniongoza ni nini hiyo? Ni pepo wa nini? Wa hasira.
pepo ya ukoo, umesema vizuri. Pepo ya mababu waliokufa wale hasira. Umetenga maeva lengo mokali. Kusema maeva na wale mabado wao na Job. Nani? Sio sasa. Unajua kwetu tulikuwa walevi. Sasa unaongoza na ulevi wa babu. Upepo wa babu ndio ule. Sasa cha ajabu ni kwamba unaposoma verse 9, Marko chapter 5 verse 9. Huyu mtu Kristo akamuuliza swali. Wewe unaitwa nani? Soma verse 9 tumalize. Soma verse 9. Marko chapter 5 verse 9. Wewe unaitwa nani? Akajibu wapi? Akamuuliza jina lako nani? Jina lako nani? Akamjibu akamwambia, jina langu ni Lecho. Jina langu ni Lecho. Wangapi hapo umesikia kanisa inaitwa Lecho Maria? Ndio. Kwa kuwa tu wengi. Tuna wangi. Na unajua jina Recho, kanisa ya Recho Maria ni mapepo ya Maria. Maana yake mapepo wengi. Sawa? Ndio maana wanagawa wanafanya vituko. Ndio maana. Now, maana ya Recho Maria, hiyo si Recho Maria, sorry. Maana hii ya Recho, hiyo Rejon. Sio Recho, ni Rejon. Hiyo Rejon na mashitu gani? Maana tu wengi. Neno legion inamaanisha wengi. Na katika Kirumi, mwangalie hapa, Controversy 5:14, paragraph 2. Tunaambiwa ya kwamba in the Roman army, katika ile group ya katika wanajeshi wa Rumi, legion, kundi la legion hiyo ilikuwa ina consist 3 to 5,000 men. Kwa hivyo grupu moja inayoitwa legion ya kundi la majeshi ni 3 to 5,000 men. Now so huyu mtu ambaye anajikatakata, ambaye anavuta minyororo, alikuwa chini ya mashetani wangapi? Sio pungua 3,000. Now tell me. Sasa wewe uko hapa. Uko chini ya pepo legion ya pombe. Utavunja? No. Wewe uko hapo na unisikia. Uko chini ya mapepo ya hasira, utavunja? Hata tukufanyie matambiko kiasi gani? Mungu wetu. Na turudi mwanzo kitora wewe ngasa. Ikiwa una shida ya hasira na ambayo iko chini ya mapepo 3,000, hata utoe ng'ombe kiasi gani, haizi wisha. Bwana wako Mungu. Asikiza. Satan's host also, kwamba malaika host ni ya makundi ya shetani. Makundi ya shetani pia, martial what? Companies. Huwa wao katika group ya nini? Makundi. Sikiza makundi. Na tunaambiwa hivi, and a single company, na grupu moja to which this demon belong, ambayo kundi hili la malaika linakuwa number no less than what? A legion. Sasa sikiza vizuri. Onye muwao hata ile ya malaika ndio bokendi. You have 3,000. Wanakufuata. Msikia? Ndio dada nini wewe mimi? Wote nao, jana wote. Sasa kwa kwanza ngine. Sifanye nini? Walio kuongoza hapo ndani ni nini? Legion. 3,000. Sawa? Unafikiri kwa rahisi? Itakuwa rahisi. Ndio maana utaingia church leo, next week haupo. Because legion hii iko ndio. Jo, siwahi sahau. Yaani na maanisha hivi. This group iko 3,000 to 5,000. Kumaanisha ndio maana kumbuka kuna yule mwanamke ambaye aliondolewa pepo 7. Maria, unakumbuka Maria, sio? Pepo 7 si 1 2 3 7, no. 7 inamaanisha kamilifu. Kwa hivyo alikuwa na ukamilifu wa malaika 7 ambao ni waovu, sawa? So I'm asking this. Kila mmoja naye nisikia swali langu. Ni mapepo yapi ya mababu nayo kuandama? Sio tu wengi, ni wagani hao? Ni wapombe. Mababu kubuati. Ni wa mababu wale wa hasira. Si ndio maana yake sio? Kwamba unajua kikwetu mete chisoko chetu cha renga bakali sana. Kwa hiyo unaweza kuwa na malaika hiyo wa pombe kando na wa hasira. Si ndio maana yake? Ndio maana a single company moja. Kwa hivyo kuna company moja kazi yao ni moja hivi. Wao wanakufanya kitu moja tu. Kitu fulani.
Quotation ya mwisho. Mtu ambaye ni muisi ako na mapepo ya uisi. Yeah. Au 3 na 3000 si ndio? Ya uisi. Ya usisi kama hivyo kuna hivyo 3000. hivyo. And that's why ukisoma kitabu cha I think kuna mwandishi mmoja akasema, mhubiri mmoja, ya kwamba inakaa kana kwamba pepo wa mwisho ambaye Mariamu alitolewa, ule pepo wa 7 ni kundi la malaika wa hasira na chuki kwa Simon aliyemuingisha kwenye maisha ya uovu. Unakumbuka Mariamu kabla ya Kristo aende kusulubishwa, alikuja kwa nyumba ya Simon, akapenya akaenda akaya mguu ya Kristo, akakuwa analia pale kumwagia mafuta. Na wengine walikuwa wanamchekelea kwa kina Simon. Huyo Simon alikuwa anko yake ambaye alikuwa wa kwanza kulala naye. So inakaa kana kwamba pepo wa mwisho aliyotolewa Mariamu ni pepo wa hasira na uchungu wa kitendo kinachofanywa. So unaweza kuwa na mapepo yanayokuandama tofauti. Okay? Hiyo ni theology ya Wycliffe, sawa? Haya, Great Controversy 5:14, paragraph 3 na maliza. Kazi nyingine ya shetani ni uharibifu wa mali. Ndio maana yake unaposoma verse 11, Marko chapter 5 verse 11, tunaambiwa ya kwamba Kristo alipokuwa anataka kuweka yule mtu akuwe huru, yale mapepo yalisema aje? Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nini? Ya nguruwe. Wakilisha. Walikuwa wanalisha. Pepo wote wakamuomba, wakamsihi. Wakisema, tupeleke katika nguruwe. Tupeleke ama turuhusu tuingie kwa nguruwe. Tupate kuwaingia wao. 13. Akawapa ruhusa. Sikiza vizuri. So, Kristo, kuna mtu hapa ambaye yupo chini ya mapepo yanayomsumbua. Angalia mwili wake, yaani amejikatakata kwa miaka nyingi. Angalia jinsi anavyokaa, labda hata hajaoga miaka mingi. So Kristo anatamani amweke nini? Huru, apone. Lakini hapa kuna mapepo yanayomwambia hivi, turuhusu tuingie nini? Kwenye kundi la nguruwe. Sasa swali ni hili. Nguruwe walipoingiliwa na yale mapepo, nguruwe walienda wapi? Mtoni. Sasa swali, nani aliyesababishia hasara yule mwenye nguruwe? Mwenye mapepo. Mwenye mapepo yeye hapo na uwezo wa kuambia pepo toka, ingia kwa nguruwe. Kama Kristo ndiye mwenye makosa. Ndio maana hapa Ellen White anasema hivi. Kwamba this was the result which Satan designed to secure. Kwamba hii ndiyo matukio ambayo shetani alitamani yapate. Kwamba by casting the blame of their loss upon Jesus, kwa kuweka lawama ya kupoteza kwao kwa Kristo, he arose selfish fear of the people and prevented them from listening to his word. Kwa hivyo aliyesababisha yule nguruwe waingiliwe na mapepo alikuwa nani? No. Shetani. Na kusudio lake ndio hawa watu wenye nguruwe wamlaumu nani? Kristo, wasiendelee kumsikia. Alafu tunaambiwa hivi, Satan is constantly accusing Christians as the cause of loss, misfortune and suffering. Kwamba duniani hapa shetani anaendelea kulaumu Wakristo kwa sababu ya hasara na mambo yasiyokuwa yanayofurahisha na mateso yanayotokea duniani, instead of allowing the reproach to fall where it belongs, upon himself and his what? Agents. Sasa swali ni hili. Mackenzie alipoua watu, sijui kama ilikuwa ni 500, waliolaumiwa ni Wakristo si Wakristo? Ni Ukristo si Ukristo? Sasa swali ni hili, anayesababisha hiyo iwe hivyo ni nani? Ni shetani. Badala ya shetani alaumiwe na maajenti wake, Ukristo mzima umelaumiwa ya kwamba Wakristo wameua wanadamu. Si ndio hiyo maana yake? Swali ni hili, unapoangalia watu wanapotapeliwa kwa niaba ya jina la Kristo na kuambia uza pesa zako, uza ng'ombe, uza sijui, uza shamba niletee pesa, mimi ni mchungaji, nani atakayelaumiwa mwishowe? Ukristo sio Ukristo? Kwa hivyo lawama ya Ukristo inayopokewa wakati mwingi inafaa muendee shetani mwenyewe na ajenti wa shetani.
Na inawezekana kwa mimi ninajiita Mkristo kweli na sio Mkristo, mimi ni ajenti wa nani? Wa Shetani. So mwisho unagundua ya kwamba hata hapa Kenya yenyewe kwa mfano, wangapi ambao hamjasikia watu wanaojiita wasomi wakilaumu maskini sababu ya Ukristo? Hamjasikia hiyo? Hamjasikia kwamba Christianity is the shida ya poverty ya Kenya? Hamjasikia? Tuko maskini kwa sababu ya mambo ya maskini, na sababu ya mambo ya Ukristo. So Ukristo unalaumiwa sababu ya nini? Ya Shetani na nani? Na maajenti wao ambaye anawatumia. So naomba niwachie hapo. Nani ambaye yuko na swali? Na Mungu wetu awabariki. Nani ana swali? Tunachukua 2 hours, afikiria mpaka hapo natosha. Nani ana swali? Nani ana swali? Hamna? Okay.